Aha, kama bado hujisubscribe kwenye YouTube channel ya Isa kwa Ihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote uhondo unaposhuka, basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much kwa kuweka, kwa kusubscribe na kuweka notification on, uhondo utakaposhuka, basi wewe ndi utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Ndipo hapo na taarifa kutoka Isiolo zinaarifu kwamba jamaa aliyehusika na kifo cha mwanaharakati Madam Elizabeth Ekaru amefungwa kifungo cha miaka 30 jela. Jamaa huyo kwa jina Mr. Patrick Nawit amefungwa kifungo cha miaka 30 jela na ambapo kitaanza kuhesabiwa kuanzia tarehe 17 Januari mwaka wa 2022. Inaarifu kwamba jamaa huyu Patrick alimdunga kisu Madam Elizabeth hadi kumuua Januari mwaka 2022 katika eneo la Kambi Gabra, Kambi Garba huko Isiolo kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi. Bwana Patrick alimdunga kisu Madam Elizabeth hadi kumuua mnamo Januari mwaka 2022 katika eneo la Kambi Garba huko Isiolo kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi. Hata hivyo, mwanadada huyu na ambaye alikuwa mwanaharakati aliuawa katika eneo sawia na ambalo mume wake na mtoto wake waliweza kuuawa mwaka wa 2021. Yaani mahala ambapo kifo cha mwanadada huyu kilitekelezewa ama kilitekelezwa tu ni mahala sawa na ambako mumewe na mtoto wake waliweza kuuawa katika eneo sawa na hilo mnamo mwaka wa 2011. Hata hivyo kesi hii imekuwa ikiendelea na hivyo mahakama ya Isiolo imeweza kumfunga jamaa huyu Patrick Nawit jela kifungo cha miaka 30 moja kwa moja. Kifungo hicho kitaanza kuhesabiwa kuanzia tarehe 17 mwezi Januari mwaka wa 2022 huku watetezo haki za binadamu wale watu wa kutetea haki za binadamu wamepongeza sana Judge Edward Muridhi na ambaye wanasema kwamba amekamilisha kesi hiyo haraka iwezekanavyo moja kwa moja kutokana kwamba kesi nyingi za mambo kama haya huwa zinachukua muda mrefu, zinajikokota hadi hata walio wanaosaka haki wanachoka kusubiri, lakini Judge Edward Muridhi ameweza kupongezwa na watetezi wa haki za binadamu katika kaunti ya Isiolo kwa kuweza kumalizia shughuli hii kwa haraka iwezekanavyo na kuchukua muda mfupi kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa familia ya Bi Elizabeth Ekaru. Elizabeth kabla ya kifo chake alikuwa ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Isiolo. Ndivyo hivyo, miaka 30 jela kwa yule ambaye alitekeleza kifo chake. Jamaa huyu anajulikana kama Patrick Nawit moja kwa moja. I say kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isa kwa Ihenya, tena make sure kwamba una subscribe na weka notification on ili uhondo utakaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.